Mwenye sinema hii Sulen Rockpool Bonnie Kapula na idedicate kwa ajili ya mke wake kipenzi ambaye kwa katuni hayati Malem Sildevi Kapoor. Pia na idedicate kwa ajili ya baba yake ambaye kwa wakati pia ni hayati Surendra Kapoor. Na anadedicate pia kwa Gita Njari. Sinema ni ya Tamir. Tumeliud na Ajit Kumar baada kufanya kazi msuli sana kwenye Viveka. Ndio anatuletea sinema yetu safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Z Studio na Bonnie Kapoor kwa pamoja. Ndio. Habemuuliza kama anaiogopa sulaga ama raha, akambia hapana. Kwa hiyo kumbe anaogopa kazi yake. Anajua kabisa kama atamsimamia yule binti basi lazima atafanikiwa mbele ya mahakama. Anaomba kama uiogopi sulangu tukutane mahakamani. Kule ndo utakuja kuijua kazi yangu. Sehemu ya pili ndo utakuja kujua kimbembe uko mbele ya mahakama. Binti atafanikiwa kutoka ama kesi itakuwaje?